Nishai. Kuna ile kauli wazee wanayosema vijana waweni mapema. Ndio. Unaiongeleaje kauli ile? Ile kauli wazee wana akili. Ndio. Wanaona mbali. Ndio. Wanapokuambia kijana oa mapema, maana yake huyo mtu wako aidha mkeo au mumeo usije kwa mkuta mtu kashatumika. Ndio. Kwa maana wakisema oa mapema maana yake angalau uikute. Sio uchelewe uikute. Kuna ile kauli wazee wanayosema vijana waweni mapema. Ndio. Unaiongeleaje kauli ile? Ile kauli wazee wana akili. Ndio. Wanaona mbali. Ndio. Wanapokuambia kijana oa mapema, maana yake huyo mtu wako aidha mkeo au mumeo usije kwa mkuta mtu kashatumika. Ndio. Kwa maana wakisema oa mapema maana yake angalau uikute. Sio uchelewe uikute.